Ah, polisi! Yes. Wewe ulikuwa unatafuta sasa. Nisalamia na anaheshima bwana. Sawa. Sasa njoni aje. Unaona mimi venye unaniona hivi? Hey. Niko na siku tatu sijakula. Nyumba nilifugiwa. Sasa nilikuwa naomba hizi mapesa mnaokotaga huko barabara ma 50. Wewe usianze madharau bwana. Sasa nilikuwa naomba pesa nikule. Nikusaidie aje? Nisaidie njoni hata nikule kitu ama nilipie rent. Wewe kijana bwana acha madharau. Wewe uko na nguvu unastahili wende ufanye kazi ya mjomba. Sasa wewe ni utumishi kwa wote sasa nikifugiwa nyumba nataka nilale wapi? Wewe una mahali ya kulala? Si ndio? Na chakula hauna? Sina. Wende nikupeleke mahali utalipa rent na chakula ni free. Ni wapi huko? Mahali criminals wanaendanga. Mimi si criminals. Wende. Niko naomba chakula. Wende. Wende utaombea huko ndani. Ya kuishi. Twende.